sasa hapo mimi sioni sababu ya kuwalaumu wanaume. Kwa sababu shoga yako mwenyewe yule. Ah. Nini bwana nini? Hamna bwana, sema nyinyi wanaume yani hata mdhaminiki. Yaani nyinyi hata mnagazamana hata kidogo. Na ndicho kilichotokea kwake. Kwa sababu mbona yeye bwana mpenda vizuri tu? Yeye ndio mtu wa mwenzake kule mpaka kumleta huko afu kumwacha tena naye. Unajua hapo mimi sioni hata wa kumlaumu zaidi ya huyo shoga yako. Kwa sababu kipindi kile Manuel alimpenda vizuri tu. Yeye akaona Manuel afai akafuata hela. Madogo yake ndo hayo. Unajua penzi la hela bwana lazima upate mateso. Hakuna penzi la hela ambalo unaweza ukaenda hivi njia ikawa imenyooka. Sawa, lakini sasa wewe kwa mhudumii na mwenye tulikaa hapa, unakumbuka tulikaa hapa? Tulisemaje? Bora pesa. Sasa hizo unaweza kunibadilika tena wewe. Wewe bwana hapo wanaume na wala umbure tu. Kwa sababu gani? Shoga yako yeye aliwekeza sana kwenye hela. Hapo ndipo alipofeli. Haya mapenzi haya kuna muda yanabadilika badilika. Sio umeelewa? Yaani unatakiwa angalie nani anakupenda, nani hakupendi. Sasa ule pale ule yeye aliangalia hela. Sasa ukiangalia hela na watu wanakuumiza kule kule kwenye hela kule. Kwa sababu kwenye hela sanajua bisa huyu apindui, ana shida zake, ana shida zake nyingi. Eh? Yaani mtu anaangalia ziki zako, aangalii mapenzi. Ila sababu kwa mimi naona kama Manywele. Manywele kasababisha haya yote. Ila wale walikuwa wanapendana. Huko uoni kwanza mimi nilipokuwa nakusimulia huko po uoni. Ah, kweli bwana. Kweli bwana mtu bwana ukiona nyota ya kunguni, unaweza ukafanya jema ikaonekana baya. Unaweza mtu atoka kumpa hela akwambia hiyo free maso hiyo. Yaani ilibali tu akukandie. Unaelewa zie? Ela wewe Manywele hapa anaingia. Kwa sababu gani? Kama Manywele tayari ameshatoka kwenye mahusiano ya na huyo Sheila. Sheila ndo kabaki peke yake yupo na mpenzi wake. Ila sasa hivi sasa yeye anaendeshwa anamsingizia Manywele. Huo uongo. Shoga yako yule anatakiwa angalie wapi pazuri wapi pabaya. Wengine wamejaliwa ndevu hela hawana. Wengine wana hela ndevu hawana. Kwao atakuwa angalia anachagua ndevu anachagua hela. Kama anachagua hela basi unajua hapa atapata mateso paka basi. Kwa sababu ulipaye anaangalia. Kodi analipa yeye. Sio? Haya, anaangalia. Chakula ananua yeye. Yaani na maana asilimia 99 ya maisha yule mwanamke yanamtegemea mwanaume. Lazima akutese. Ila basi mimi namwacha tu mwenyewe atajua mwenyewe. Mimi nachomshauri aendelee kuomba msamaha. Labda atanisamee. Na ushambo kipenda choloo. Kwa sababu yeye anaambia mtu pale anapopenda pale ukitia neno unaonekana mbaya. Ila akishaumizwa ukitia neno unaonekana ah jamaa mkarimu huyu ananifariji. Ndio hayo. Umeona? Yaani wewe ndio kwa mpambe nuksi. Oh Manywele, ana midevu, ana hela, sio nini? Malipo hapa hapa duniani. Shauri yako. Wewe sio mwenye unanikata tu. Wewe tulikaa wote hapa ulikuwa unasema hivyo hivyo na wewe. Mimi ujue ni kama bendera fata upepo. Kwa sababu wewe ulikuwa upande ule. Na mimi nikaa nasi kwa sababu mwesi ndio alikuwa anataka kule. Lakini kiukweli kabisa, penzi la maskini ndio penzi la kweli. Penzi la tajiri. Ah. Shauri yako. Nakusalimia. Salamu si mzigo wifi yangu. Tuenze tu. Tuende wapi? Yule wifi yako toka lini? Hey, yule wifi yangu. Wifi yule ana hila yule kama ngozi yako hapa. Yaani yule. Sijui hata yukoje. Kakangu sio alimchagulia nini yule maskini wa Mungu. Unajua Adija mimi nakujua vizuri. Ushafanya mambo mengi ajabu. Sasa mimi nikajua bado ushakuwa huko kwenye stray, yani uko kwenye line moja. Bado naita tena mambo ya ajabu. Mimi kuna kakako nisimjue. Kuna kakako ambaye simjui unaniambia huyu wifi yako kwa kakako. Yule pale yule wifi yangu alisema yani sio hata nikusimuliaje. Tatizo yule ana hila, mimi simpendi kama nini. Bibi yangu yule ana bibi yake. Bibi yake ana watoto zake wewe. Sasa katika watoto zake wale kuna wale watoto zake wana wajukuu, katika wajukuu zake wale wana watoto tena. Baada ya kwa watoto ndo kuna kaka yangu pale ndo kamuoa huyu. Tukienda ka nyumbani kwake yani kama chakula tu kinaniliu. Chakula kikipikwa mtu anakifungia ndani. Mchoyo kama nini? Ana hila zote hata fight kidogo. Unaona kama wanachanganya. Sasa hii unajua hapa kuna movement nimeiona.
kama mmeangaliana ni kama watu ambao wenye bifu fulani hivi afu nakuja kuniambia tu wifi yangu wifi yako kwa kakaako. Kwa hiyo mnagomvi na yule ama? Bibi wangu sema yule ukumuona tu kakaangu ungemuonaga sema ukuwepo. Sijui yule ondokaga nini ungemuona alikujaga yule. Nyumbani alikujaga juzi juzi tu kunisalimia yule. Hey. Nakasa na moja asubuhi. Tena asubuhi mara la wiki. Mimi nakujua tena kaka zako tunajua. Shemeji, umenita hapa, kuna jambo nataka kuniambia. Ha, niambie jambo gani? Shem lake huyo. Eh. Yaani sasa unapendeza? Ambrose huyo kaniambia nipendeze sasa hivi. Kwanza juu mpaka chini. Huyo Ambrose kaniambia nipendeze sasa hivi. Sasa sikuonioni, ndio maana nimekumisi mwenzio. Nasema huyu jamani Manuel yupo. Ah, shemeji nipo Ambrose, mume wako bwana. Eh, hey, acha wewe bwana usitembee sasa hivi. Eh, hey, wewe kama Saudi atakuja mwenyewe nyumbani. Na shemeji mimi niko na shida. Eh, ndio niambie shida yako shemeji. Shida yangu moja shemeji yangu. Kiukweli sasa Sauda anapata tabu sana. Tabu sana. Tabu na anateseka sana. Eh? Kwa sababu anakupenda sana wewe. Yaani halali, havai, hafanyi, yaani unaona kitu chochote analia tu Manuel. Manuel. Mimi nikasema sio shida kwa sababu mjumbe hauawi. Ngoja nipeleke ujumbe kwa shemeji yangu. Shemeji, kuna maongezi mengine ulionitia hapa au ndo ya Saudi? Shemeji, tunachozungumzia hapa anakupenda sana na ndio maana anashindwa kufanya hivyo vyote. Nini? Yaani ananipenda mimi? Eh. Na Kimoko ameka wapi? Sorry, Kimoko yule, yani wanaume wabaya. Kimoko sasa anamsumbua sana Saudi. Yaani anamsumbua sana. Uwezi amini, yani anataka waachane shemeji yangu. Wewe na mimi nikasema sio swala. Kimoka kama anataka kuondoka, aende. Manuel anampenda sana Sauda. Hata baki zake na Manuel. Na Sauda pia anampenda Manuel kwa sababu wale wote wamekutana wanapendana. Lazima tu watasamiana, wataishi vizuri kabisa kama mwanzo. Wacha mimi na akili wewe. Wewe na akili kabisa kichwani mwako. Wacha mimi nikumbuke wewe. Wewe ulikuwa unampeleka kwa Kimoka. Wewe ulikuwa unaongwa 10,000 kule. Mimi kwa maana niona sina maana. Leo tena mimi nirudie Sauda. Na shemeji yangu, maisha yanabadilika, mambo yanapinduka shemeji. Alafu usichokujua wewe shemeji, mimi mwenyewe nilikuwa simpendi kweli Kimoka. Yaani Sauda mwenyewe nilikuwa namwambia kama simtaki Kimoka alikuwa anakutaka gawe wewe tu. Yaani kwa sababu nyie mlendana, kwa sababu mnapendezana. Mkizaa mtoto nyie, nyie jamani, mtoto atabebwa na kila mtu. Kwa sababu mnapendana vizuri sana. Na ndio maana kwanza kipindi kile mlikuwa waneno wanene. Kwa sababu mapenzi nayo yanaongeza mwili. Shemeji, kwa hilo situweza kukubali. Kwa sababu nyinyi mmenitendea mabaya sana. Nyinyi mmenisema sana. Leo mbona maji yamezidi unga? Eh? Hakuna kunifuata tena mimi? Ah, shemeji mimi sitaki. Shemeji sema nyinyi mnapenda sisi kutupa lawama kama mashemeji. Kiukweli sisi mashemeji tumebeba mzigo mzito sana ambao hatustahili kubeba. Kwa sababu masuala yenu nyinyi, wewe ukija na mwanamke mimi siwezi kumkataa ni wako umeniletea mimi nitakataaje? Na ndio uchukua kwa Sauda. Sauda kweli alikuwa na mambo yake hapa lakini yule alikuwa anataka kukupima wewe. Akuone kama kweli unampenda. Haumpendi. Na ndio maana makusudi kafanya vile. Sio kwamba yule alikuwa anampenda Kimoka, ila alikuwa anataka kuangalia wewe shemeji. Sasa wewe shemeji mtihani wewe umeshinda. Alafu shemeji wewe ndio mshindi, Kimoka kashindwa. Na ndio maana amelikuta haya yote. Na ndio maana Sauda akupata mwangalia tu mshindi, kakuona mshindi. Anakupenda. Hapa bali hujanidanganya. Haujanidanganya hata kidogo. Mimi sikuweze kukubali. Wewe mwacha endelea Kimoka yake kama kamwacha, hajamwacha kivyake. Na shemeji kama utakuongea na mambo mengine tuongee mambo mabrosi na ya kweli sio kama ya Sauda sitaki naomba uniache lakini sasa amegundua wewe unampenda na ndio maana anataka kurudi kwako ili muendelee kupendana mimi niache vivi kwa sababu nilikuwa mnanisema sana Sauda mimi mpaka ndevu ananisukuma hizi na kunyali na kupandisha chini mpaka juu una shepu ya koko pamba la kiti unamjua anapatikana mbali. Sikiliza. Naomba unisikilize. Unapenda sana kunifuatafuta shida nini? Eh? Shida nini? Ulichonipa tu bado hujatosheka. Bado unaendelea kunifuatafuta. Unanifuata. Kasoro chooni tu nikienda kujisaidia ndio unashindwa kunifuata. Kwa nini? Shida nini? Ongea. Kimenileta kitu kimoja tu. Nataka nyama. Sawa. Kwa hilo sikatai. Sikatai kabisa. Yaani una haki ya kusema 100%, tena sio wewe tu. Wote pale kilingeni wana haki ya kusema. Kwa sababu mimi vyako nimekula. Sina ubishi kwa hilo. Kwa hilo nakubali kweli. Ngoja niende pale nikaangalie. Nikiikuta basi nikifanikiwa kuipata nitaileta.
Sina, kwa hilo sina ubishi wala sina ukorofi. Kwa hilo mkuu, sina ukorofi. Yani mkuu wangu ungeanza toka mwanzo kusema kwamba hivi na mbona ilikuwa jambo rahisi tu la kuelewana, lakini wewe nakushangaa unalipuka, unalipuka, mara nitakutegua kiuno, mara nitakuvunja miguu, mara hasa ukinivunja miguu haya hicho kitoyo chenye mtakipata, nitaendaje kukifuata wakati Arusha nivunja miguu? Sasa kama unajua kwa nini utuletee nyama, sikiliza nikwambie. Nilivyokubongonyoa mkono usizani labda ndio adhabu imeisha, hapana. Mkono nimekuvunja na nyama inahitajika. Kumbuka umekula vya watu. Na wewe lazima vya kwako viliwe. Mla cha mtu naye cha kwake kiliwe. Ukila uliwe. Nyama utaitoa lini? Nimekwambia hivi, ngoja niende nikafanye mchakato. Mimi siwezi kukupanga. Na kupanga wewe na kuweza wapi? Mimi swala kukupanga wewe siwezi. Ndio maana naona hapa leo nimekuwa mpole. Sitaki maneno, sitaki ukorofi, kwa sababu hicho unachodai ni haki yako kweli. Ndio maana umeona nimekuwa mpole, nimekuwa mkali. Eh? Sijawa mkali. Hilo uliyoongea una point, una uhakika wa kuongea, kwa sababu ni kweli mimi kweli nilikula kweli. Eh. Kwa hiyo sasa subiri niende nikafanye mchakato, jinsi gani nitapata nitaleta. Labda hapo hata hapo nitakaposema nilete, sasa nikileta simtanifukuza. Labda tu sijui tutafanya fanyaje, hata nikikipata hicho kitoweo sijui nitafanyaje. Maki kilingeni kwani mshanifukuza, sijui nitakiletaje hicho kitoweo chenyewe. Eh? Huo ndio ukweli. Maki hata nikikipata nashindwa kuleta, nikija mtanifukuza. Maki mshanifukuza mara ya kwanza, mara ya pili, tena nakuja tena naita miguu yangu. Kwa hata nikipata hicho kitoweo chenyewe, sijui hata nitakiletaje. Labda unipe maelekezo hapa hapa nitaletaje hicho kitoweo chenyewe nikikipata. Unajitoa ufahamu eh? Wewe unajua katoweo ndio alikuwa mpishi pale kilingeni mbwa wewe? Sikiliza nikwambie. Tunahitaji nyama. So, sijakataa, vyote tunavyoongea sawa, sijakataa, lakini nasema hivi, je, nikija pale na hicho kitoweo hamtonifukuza? Hilo ndio swali langu tu dogo. Swali lako majibu sina. Kwa sababu unaona kama unanikejeli. Angalia mishavu yake kama unapuliza moto. Mishavu minene kama miputo ya harusi. Sikiliza nikupange. Sitaki utoto, sitaki masiala. Ukipita sijaiona nyama kitufa kitufile, nitapandisha majini yangu na yajua. Sasa asubuhi unakuja hatusalimiani eh? Afu naniuliza ifi kwa kama una ugomvi naye hivi. Haya, ameenda huko kwenye matembezi yake, sijui ameniambia, sio ameenda kutembea wapi. Yaani mwamba wewe kweli ni mjinga. Kani matembezi ni wapi? Eh? Mimi nimetoka huko matembezini kwangu. Nimemkuta tena na mwanamume. Mwanaume, afijale tuheshimiane. Naona leo sasa hivi unapofikia huko unataka tugombane. Yaani unataka nikuonyeshe kwamba mimi kweli ni mwamba, si ndio manake? Eh? Kwa sababu haiwezekani wewe utoke huko tu klubu ulikotoka, unakuja kuzusha hapa maneno kama umekuta DJ Tonge na mwanaume. Tangu lini, wapi, siku gani? Eh? Na ili iweje? Nisikize mwamba. Mimi sio mjinga nianze kumsingizia tu mke wako. Eh? Nimetoka zangu huko tena namkuta na mwanaume wanashikana. Wewe upo umekaa tu hapa. Yaani mwamba kweli wewe umelogwa wewe. Dada wewe mzushi, yani siku hizi umekuwa mzushi, umekuwa muongo muongo kweli. Yani wewe kutoka huko kuja unaniambia DJ Tonge umemkutana na mwanaume. DJ Tonge hawezi akanisaidia mimi hata siku moja. Yani mimi na DJ Tonge tunapendana, hii dunia mna watu walio kupendana kama mimi tunapendana na DJ Tonge. Yani sio kama namchukia. Hiki kitu ninachongea ni kitu cha ukweli mwamba. Dada, mimi na DJ Tonge ni damu damu. Afisi tunapendana. Kwani tatizo kinachokufanya wewe utufuatefuate hasa nini eh? Yaani dada wewe mimi kupenda unaona unachukia, sina maana yake. Mwamba kweli wewe sio mzima. Yaani wewe kweli umelogwa mwamba. Mnapendana mapenzi gani haya? Eh? Anakutumikisha maji, anakuunaosha vyombo. Eh? Unadeki, unafua. Mapenzi haya? Sasa unataka mapenzi gani? Eh? Hayo ndio mapenzi ambayo sisi wenyewe tumeamua kuishi mimi na DJ Tonge. Alafu usichokijua dada. Mimi na DJ Tonge ni damu damu. Yaani hatuwezi kuachana. Hata kitokee nini hatuwezi kuachana. Yaani tumegiandana hivi kabisa kama gundi super glue. Mwamba, naomba nisikilize. Hayo maisha unaoishi mimi siyafurahi. Kifupi tu nikwambie hivi. Na mimi leo inanyuma sana. Na siwezi nikakwacha ndugu yangu nateketea hivyo. Nisikilize mwamba. Hiyo tabia yako hiyo, mwelekeze mke wako. Sijaipenda. Ah. Dada bwana unakoendea huko unavuka mipaka. Alafu dada yangu mimi sitaki tuje tukoseane heshima. Huko unakoendea unavuka mipaka. Mapenzi yangu mimi hadi jatonge aache. Kwa nyinyi ndugu wa mume mnakuaje? Eh? Mbona mnapenda maneno mengi, mkishaona watu wanapendana, wamezama kwenye mapenzi yao, wameamua kuishi maisha yao wenyewe wawili peke yao, mnaanza kuwafuatafuata. Basi tunatengeneza dunia yetu tukakae wawili tu mimi na DJ Tonge. Ili nyinyi walimwengu mshone hiyo midomo yenu. Ni damu eh? Kwa mimi na DJ Tonge nani namsikiliza zaidi?
Wewe ndiye nimekuwa toka siku ulipokuja. Hapo yani nimekutambulisha juzi juzi tu, hata nisinge kutambulisha. Yaani najuta kwa nini nilikutambulisha. Yaani ningeelewa penzi yangu ingekuwa asili mpaka siku ya ndoa. Au ungekuja tu ungemwona mtoto. Unataka kuniharibia kata DJ tu unajua kabisa nimekwambia wewe ni mjamzito. Mimi nakaribia kuitwa baba. Wewe uone kama mimi kaka yako naenda kuheshimika. Kwa nini unanisi vibaya? Unanisi mimi mke wako namchukia au simpendi? Mimi naweza nikatoka kwa nikamsingizia mke wako? Hawezi kufanya hiyo kitu DJ Tonge, hawezi kufanya. Mimi namjua DJ Tonge hata siku moja. Yeye tu ana mdomo mwingi lakini kunisaliti mimi hajawahi hata siku moja na hata kuja kuwahi. Sikiza nikwambie. Unaniambia mimi mwongo? Namsingizia mke wako? Ipo siku utakuja kumuona mwenyewe. Unakaa kama mpumbavu bwana. Siamini hiki maneno ya kusikia bwana. Basi sawa, ipo siku utakuja kuyaona. Mshirika, ili swala linawezekana vipi? Mimi mwenyewe sielewi. Hapa naona kuna kamchezo tunachezewa chezio. Wanataka kutufanya sisi watoto wadogo, lakini sisi ni watu wazima, tunajitambua kabisa. Hii nyumba inaonekana nzito sana. Na ndio maana kila siku tunafeli. Tukiingia tukitoka tunafeli. Sisi tumekuwa watu wa kufeli tu kila siku. Ona sasa. Hicho sikino hiki. Mimi mwenyewe hapa sielewi. Naona mapicha picha tu hapa. Sielewi kabisa. Sielewi. Mchezo. Twende tukajipange. Na wewe uache ubishi wako. Kila kukicha wewe unakuwa mbishi. Sikiliza. Sikiliza nikwambie wewe. Nisikilize mimi. Mimi najua kila kitu. Kama kutakuwa na uzito kidogo hivi. Kidogo. Lakini sisi watu wawili hawezi kushindwa. Hata wakimbie vipi, lazima tutawakamata. Hasa huyu mwenye hii nyumba anatuchezea sisi kama danadana. Eh? Anatugeuza watoto. Mara tuingie, tukute hivi, mara tuingie, tukute hivi, dawa yake. Au unaniambia? Basi twende tukajipange ili tukiingia tuwe na nguvu tuweze kuwashinda, lakini hivi hivi hatuwezi tukawaweza. Basi hii nyumba nzito sana, umeona tunafeli. Sawa, mimi nimekuelewa kabisa, wala sijakata, nimekuelewa. Lakini tutakapoenda kujipanga safari, tujipange kikweli kweli ili tuweze kuweza kupambana na huyo mtu anayetufanya sisi mbolomondo. Unawajua mbolomondo? Mbolomondo kuna wadudu fulani hivi wanarukaruka hivi wanarukaruka. Wabaya wabaya wanaruka. Kwa hiyo ndio hivyo. Twende. Cheki tulivyowekewa mtego. Twende tukajipange. Tukija. Mtego. Nadhani tutashinda. Huo ni mtego. Huo ni mtego huo. Hana si mtu kwenye mtego. Si wenyewe wajanja.